Kuna time inafikanga unasema sasa sitaki kujua ni nini ulimwengu inasema. Sitaki kujua ni nini wanaona. Sitaki kujua ni wapi wanasema nimekosea. Lakini aliyeniita na atanitetea. Mutetezi wetu wapendwa yuko hai. Hata kuachilia wakati wa dhiki, hata kama dunia itakupinga na isimame kinyume chako, na iseme ya kwamba wewe ndiye mkosaji, yeye atakulainisha na njia zako atazidhibitisha. Hallelujah. Hata kuacha.